Chukua mzigo kwa mwanaume. Toka, toka, chukua. Toka, chukua. Chukua. Chukua yote. Chukua. Eh? Out. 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 Oh, good Juma. Out. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja. Musilazimishe. Ngoja, mtaba. Ngoja. Ataumiza huyo mwingine. Ataumiza. Baba, katika jina la Yesu. Free. Musilazimishe. I'm here. Unajua, saila meshikwa, mukilazimisha, munaleta mwili. Mimi niko hapa kwa ajili ya hiyo. Nikisema free, ni free. So hata kushuki aje, niko hapa. Wewe usijitupe, mimi ndio ndawa yao. Pigia Yesu makofi mazuri sana. Tazamaji, hii ndio napeana Sunday. Usije ukakosa. Ukikosa, alazo marokwa. Na niseme hivi, unajua mvua inanyesha. Ukitaka chota yako kwa mvua. Mvua inanyesha. Ukitaka mvua inyeshe kwako uchote, alafu useme anointing. Uone kama itafanya kazi. Ndio utajua ni tofauti ya roho. Hapa naweka roho ndani. Nimeweka hapa. Sasa ngoja uone. Yesu aliingia akapuliza hewa wakapandilika. Hapo ndipo tunawashindia. Unaweza umbiri kama mimi, lakini miracles ni tofauti. Yesu alitembea kwao, akatema mate na akakoroka. Hapa nimeweka roho. Kuja nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe. Unaona melala. Baba, hii maji ifanyike moto. Ifanyike moto. Ifanyike nini? Moto. Nasikia? Naona. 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 Ifanyike moto. Naona. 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 Umeona hiyo? We? Unaona hiyo? Unaona hiyo mtazamaji? Unaona hiyo? Hii ni style gani kwani? Unaona hiyo? Ha? Imagine uamke usiku, mama, upate bwana yako ako hivi kwa kitanda. Uamke upate bwana yako amejikunja hivi. Alafu unasema nini? Utamuleta hapa. Upate kwanza ako chini ya floor na amejikunja hivi. Na umeamka saa ile uko na appetite. Upate amejikunja hivi. Utadu? My friend, tuheshimiane kwa vipawa. Ile kipawa mtu amepewa, ukisikia nikwambia ninafanya deliverance, ninafanya, sibahatishi. Nikisema nafundisha, nafundisha. Nikisema ni prophecy, ni prophecy. Just watch. Roho ya kukimbia. Namweka atakimbia kama nyoka saa hii. Maana ndani yake kuna nyoka. Just watch. Nyoka, nyoka, wacha. Nyoka, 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 nyoka. Wacha aende tu, ataenda kama nyoka. Tena kama nyoka, tena kama nyoka, tena kama nyoka. Na kupindua hapa, na kupindua hapa, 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 hapa. Labu na kuleta mbio, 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 mbio. Kifika hapo na ba... Sema power. Baba, katika jina la Yesu, natumia power. Nikikanyanga ye mguu, anaruti nomo. Mimi naweza angaisha, ama nikaacha, akaruti nomo. Ama niangaisha kidogo. Ya? Baba, nanyosha mkono wangu. Nampindua kama chapati. Bas, nampindua kama chapati. 1, 2, 3. Alafu sasa, wacha nimweke free. Sina sawa? Baba, kwa miguu yangu namweka free. Nieleze kwa sauti ya upole, moyoni mwangu ninaumia. Bwana, nieleze kwa sauti ya upole, moyoni mwangu ninaumia. Bwana, nieleze kwa sauti ya upole, moyoni mwangu ninaumia. Bwana, nieleze kwa sauti ya upole, moyoni mwangu ninaumia. Baba, naweka mwanaume huyu free. Namweka free Bwana. Shida zote aliyowekwa ninasiondoa. Mwanaume uko free. Amka. Amka baba. Amka baba. Njoo hapa. Kuja tu hapa baba. Simama tu. Habari yako? Shida yako nini Bwana? Tengeneza shati vizuri. Shida nini? Kama jana niliota nilikuwa napigana baba mdogo kwa sababu ya shamba. Oh, baba mdogo.
mge yangu ilikuwa na shida. Unaona, ukiona sasa mtu wote wa deliverance, ukiona umemwombea na ameamka, mtazamaji wale waumbili mnatazama, ukiona umeombea mtu na ameamka na ameanza kujitengeneza, sasa ako normal, upando ya pepo simeenda. So anaweza kuba habari zile anapitia, lakini akiwa na pepo hawezi. So ukaota unapigana na baba yako, baba mdogo na vijana wake. Nikawapiga nikatoroka. So umepitia hiyo hali kwa muda gani? Imechukua muda. Muda eh? Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Naomba leo. Naomba leo. Niweke huru. Niweke huru. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Funga macho yako tu nikukomboe. Baba, asante Kristo kwa ajili ya mwanamume huyo. Natoa roho iliyo mbaya kwake, naweka roho nzuri. Kuanzia sasa awe free. Kuanzia sasa awe free Bwana. In Jesus name. Amen. Free, uko sawa. Sina nguvu ya kiume. Nguvu za kiume? Ndio sina. Uko na bibi? Alikuwa kina kaenda. Akaenda. Hizo nimekupatia leo, nimekupatia kadogo, alafu nimempa kadogo tu kanamwangusha. Nimempa, unajua mimi ni transformer, nimempa tu kadogo tu, nimeguza tu katone hivi nikamumwagia, sasa anaanguka. Mama na mchezo sana. Anasema ati kwangu hakuna kitu kidogo. Hata kuongea ni muujiza. I set you free mwanaume. Na maana una mke, ninaanza nguvu za kiume kidogo mpaka upate bwana, mpaka upate bibi, na Sunday ukuje nikupatie full. In Jesus name. Amen.